Luke Stats, Sport Next Level. Wakati zikiwa zimebaki siku chache kabla ya kufikia tarehe 25 kuchezwa kwa fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wenyeji Simba dhidi ya RS Berkane ya Morocco kwenye uwanja wa New Amani Complex pale visiwani Zanzibar, kuna ushindani mwingine wa mbali ya ndani ya uwanja. Ushindani huu ni wa juu ya viwango vya ubora wa soka barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Inakumbukwa vizuri, katika mechi hii Simba wana mzigo, wana kazi ya kufanya, kwa sababu katika mechi ya kwanza Simba walipoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya RS Berkane, mechi iliyochezwa kule Berkane nchini Morocco. Kwa sababu hiyo Simba wakiwa wao wana mzigo wa kuhakikisha wanasawazisha mabao hayo na kisha ikibidi kupata la ushindi, kuwa na tofauti ya mabao 3 katika mechi yao, ili mwisho wa siku wapate matokeo ya jumla ya kuwawezesha kutoa ubingwa wa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe katika mechi ya kwanza baada ya kufungwa mabao 2-0, maana yake Simba kwa uchache kabisa itatakiwa nayo walau ishinde 2-0, jambo ambalo litafanya matokeo ya jumla yawe 2-2, na hivyo kwa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, baada ya mechi zote mbili kuchezwa na matokeo kuwa yanalingana, watakwenda kwenye mikwaju ya penalty ili kupata mshindi. Lakini vinginevyo Simba italazimika kushinda walau 3-0, au kama RS Berkane watafunga goli, basi kazi itaongezeka kwa Simba kwa sababu itatakiwa kufunga mabao zaidi. Kama wakipata bao moja, wao watatakiwa washinde mabao 4-1 ndipo waweze kutoa ubingwa. Kama watafunga 2, wao watalazimika kufunga 5 ndipo iwe tofauti ile ya mabao 3. Lakini kukiwa na tofauti ya mabao 2, Simba ikishinda wakati RS Berkane wakifunga bao, maana yake Berkane ndio atakayokuwa mabingwa kwa kunufaika na bao la ugenini. Kwa sababu kwa mfano kama ikishinda 3-1, matokeo ya jumla yatakuwa 3-3. Lakini Berkane kama wamepata bao moja alafu Simba ikafunga 3, Berkane ndio atakayokuwa mabingwa kwa sababu ya bao hili moja la ugenini. Kwa mujibu wa kanuni za CAF, wao watanufaika. Sasa ukiondoa hilo la changamoto za uwanjani, kwa maana ya kila timu kutaka kupata matokeo, RS Berkane wakiwa wametangulia kwa kuongoza mabao 2-0, lakini vita ninayozungumza mimi ya nje ya matokeo haya ni juu ya kile kilichojificha katika nafasi za viwango vya ubora barani Afrika. Kwa mujibu wa CAF hivi sasa, orodha inaonyesha kwamba wekundu wa Msimbazi Simba na RS Berkane tofauti yao ni pointi 1 tu kwenye alama za viwango vya ubora. Kwa kawaida CAF huchukua au hutoa alama za ubora kwa klabu pindi zinapofika hatua ya makundi ya michuano yake, iwe kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa barani Afrika, na hufanya hivyo kwa kuangalia majumuisho ya pointi zao kwa misimu 5 kuanzia msimu uliopo. Kwa mfano, kwa hivi sasa wanaangalia ufanisi wa timu zote kuanzia 2020, 2021 mpaka kufikia sasa ambapo ndipo msimu wa 5, kwa maana msimu 2024, 2025. Kwenye orodha ya viwango vya ubora hivi sasa iko kama ifuatavyo. Namba 1 ni Ahli ya Misri, ambao wao wanaongoza kwa sababu wana pointi 78 na hawana uwezo wa kuziongoza pointi hizi kwa sababu walishatolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ambayo ndiyo ipo katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Namba 2 ni Mamelodi Sundowns Afrika Kusini, ambayo yenyewe inashika nafasi hii kwa kuwa na pointi 62, ina uwezo wa kuziongeza ama kuishia hapo hapo, kwa sababu Mamelodi wako katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wanacheza dhidi ya Pyramids. Mechi ya kwanza watacheza tarehe 24. Matokeo ya jumla ya fainali 2 zitakazochezwa Afrika Kusini na kule nchini Misri ndio tutakampata bingwa ambaye tajua kama ni Mamelodi. Kama ni Mamelodi tatoa ubingwa, basi utaongeza pointi hizi kutoka 62 kwenye ligi ya mabingwa fainali. Timu inotoa ubingwa itaongeza pointi 6, itafikisha pointi zake kuwa 68, na hivyo kubakiwa na tofauti ya pointi 2 tu na Al Ahli ya Misri. Lakini namba 3 kwa ubora ni Esperance de Tunis. Hii ni ya Tunisia ambayo yenyewe ina pointi 57. Haina uwezo wa kuongeza alama kwa sababu yenyewe ilitolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na Mamelodi Sundowns ya kule nchini Afrika ya Kusini. Kwa sababu hiyo inabaki na pointi zake 57, haina uwezo wa kuziongeza, zitabaki kwa hapo hapo. Namba 4 ni Mnyama Simba, ambao wenyewe
wako nafasi hii kwa sababu wana pointi 48 na wanao uwezo wa kuziongeza endapo tu itapindua matokeo ya kutoka kwa nyuma 2-0 dhidi ya RS Berkane, mchezo uliochezwa kule tarehe 17 kule nchini Morocco, na yenyewe kupata ushindi kwa tofauti ya mabao 3 kwenda juu kama nilivyotoka kueleza katika mechi itakayochezwa tarehe 25 kwenye uwanja New Amani Complex pale visiwani Zanzibar, na hivyo ikitoa ubingwa Simba itaongeza pointi 5. Ubingwa katika kombe la shirikisho barani Afrika, pointi 5 zikiongezwa hapa Simba itafikisha pointi 53. Maana yake ni nini? Itapunguza tofauti ya pointi baina yao na timu iliyo juu yake kwa viwango vya ubora ambayo ni Esperance de Tunis. Kutoka pointi za sasa ambazo ni takriban pointi 9, yani 48 na pointi 57 ni pointi 9, badala yake itazipunguza na kubaki pointi 4. Jambo ambalo kwa msimu ujao ambapo Simba watashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu katika ligi kuu Tanzania bara washajihakikishia nafasi hiyo kumaliza nafasi 2 za juu, ama bingwa au kwa ya pili nyuma ya Yanga, zote ni nafasi za kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao 2025-26 kwa tiketi kutoka katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa watakapoingia msimu huo, tofauti yao ya pointi baina yao na Esperance de Tunis ni pointi 4. Ufanisi katika msimu ujao 25-26 ndio utakaoamua kama itaendelea kubaki na nafasi hiyo pindi ikitoa ubingwa ama itaipromosha Esperance de Tunis. Sasa ushindani unakuja hapa. Kwenye nafasi ya 5 inashikwa na RS Berkane ya Morocco ambayo yenyewe ina pointi 47, ina uwezo wa kuziongeza kwa sababu katika fainali yake dhidi ya Simba ikiendeleza kile ilichokifanya katika mechi ya kwanza kwa kushinda 2-0, kwa kushinda ama kupata sare yoyote au kuruhusu kufungwa, lakini sio kwa tofauti ya mabao 3 kwenda juu, maana yake RS Berkane wataongeza pointi zao kwa kuwa mabingwa, wataongeza pointi 5 na kutimiza pointi 52 ambazo zitaipiku Simba iliyo juu yake kwa sasa kwa tofauti ya pointi 1, maana Simba na pointi 48, wao na pointi 47, lakini wakati huo itapunguza gap tofauti baina yake na timu inayoshika nafasi ya 3 kwa ubora Esperance de Tunis yenye pointi 57, zitabaki kwa pointi 5. Hivi sasa wao na Esperance de Tunis tofauti ni takriban pointi 10. Lakini inayofuatia sasa katika nafasi ya 6 kwa ubora kwa hivi sasa ni Pyramids ya kule nchini Misri ambayo yenyewe ina pointi 42, ina uwezo kuziongeza kwa sababu ipo katika finali, inacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini kama nilivyotoka kueleza awali. Endapo itashinda na kutoa ubingwa, Pyramids itaongeza pointi 6 na hivyo kuwa na pointi 48. Lakini endapo itafungwa katika matokeo ya mechi zote mbili dhidi ya Mamelodi Sundowns za Afrika Kusini, maana yake Pyramids watabaki na pointi zao 42. Kwa hiyo nimeishia hapa kwa sababu hapa ndani yake kwenye orodha hii ya top 6 katika viwango vya ubora vya CAF, ndani yake kuna klabu 4 ambazo zenyewe zinacheza fainali ya michuano ya msimu ya klabu ya CAF. Kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika tunazungumzia Mamelodi dhidi ya Pyramids, lakini kombe la shirikisho ni Simba dhidi ya RS Berkane. Ndipo ushindani unaozungumza ambao umejificha kwa ndani ya baada ya kuania lile taji ligi ya mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho pale visiwani Zanzibar, ambapo pia matokeo hayo yataathiri idadi ya points walizonazo katika ligi kuu zao. Kwa maana kwenye mashirikisho ya nchi wanachama wa CAF takriban 54 kwa kawaida, ili kuingia katika viwango vya ubora ni lazima shirikisho wanachama ligi kuu yake itoe timu ambayo ndani ya misimu 5 imefuzu katika hatua ya makundi walau ligi ya mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho, na pointi za timu zinaongezeka kadri inavyomaliza katika nafasi ya juu, robo finali, nusu finali, finali na hatimaye ubingwa, ambapo pointi zinazotwaliwa na timu katika misimu 5 timu zote katika ligi kuu husika huwekwa katika kapu moja ili kupata ligi bora. Hivi sasa kwenye ligi bora namba 1 ni ligi kuu ya Misri kwa mujibu wa CAF ambayo yenyewe ina pointi 185.5 na ina uwezo wa kuziongeza pointi hizi endapo Pyramids itatoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini namba 2 ni ligi kuu ya Morocco ambayo yenyewe ina pointi 137, ina uwezo wa kuziongeza kwa sababu RS Berkane inayocheza finali na Simba, endapo matokeo ya jumla yataipa ushindi na kutoa ubingwa,
Morocco wataongeza pointi nyingine katika orodha ya pointi, katika idadi ya pointi walizonazo. Lakini nafasi ya 3 inashikiliwa na Algeria, ina pointi 131. Haina uwezo wa kuongeza pointi hizi kwa sababu Algeria haina timu yoyote iliyobaki katika fainali ya ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho. Namba 4 ni ligi kuu ya Afrika Kusini ambayo yenyewe ina pointi 130, ina uwezo wa kuziongeza hizi pointi endapo Mamelodi Sundowns watapata matokeo ya jumla ya nyumbani na ugenini dhidi ya Pyramids, wao wakiwa na matokeo bora zaidi na kutoa ubingwa. Wakitoa ubingwa, maana yake Mamelodi itaongeza pointi ambazo zitaingia katika kapu la ligi kuu Afrika Kusini PSL. Nafasi ya 5 inashikiliwa na ligi kuu Tanzania bara ambayo yenyewe inashika nafasi hii ikiwa na pointi 82.5, ina uwezo wa kuziongeza endapo wekundu wa Msimbazi Simba watapindua matokeo ya kuwa nyuma 2-0 dhidi ya RS Berkane na kupata matokeo bora zaidi na hivyo kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wakiongeza pointi, maana yake Tanzania sasa wataongeza pointi 5 endapo Simba itakuwa mabingwa na kufikisha pointi 87.5 ambazo kwanza zitapunguza tofauti ya pointi baina yao na timu zilizo juu yake. Lakini pili, zitazidi kuiacha ligi kuu namba 6 ambao ni Tunisia. Hivi sasa Tunisia wana pointi 82.5 kama Tanzania, lakini yenyewe iko nafasi ya 6 nyuma ya Tanzania kwa sababu kwa kawaida CAF pointi zikilingana basi yule aliyepata pointi nyingi hivi karibuni ndio anayekuwa juu ya mwingine, na ndio maana ligi kuu Tanzania bara iko juu ya ligi kuu ya Tunisia ingawa zote zina pointi 82.5 kwa sababu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuiwezesha ligi kuu Tanzania bara kupata pointi nyingi zaidi. Swali ni kwamba je, baada ya finali zote kuchezwa, Simba dhidi ya RS Berkane, halafu Mamelodi Sundowns dhidi ya Pyramids, nini kitakachotokea? Klabu zipi zitapanda katika viwango vya ubora, zipi zitaendelea kubaki? Ni dhahiri Al Ahly kwa mfano hata iweje watabaki wao kuwa juu kwa sababu Mamelodi Sundowns hata wakiongeza pointi zinaishia 68 kama nilivyotoka kueleza. Pyramids wakiongeza pointi zinakuwa 48, lakini pia kwenye ligi kutakuwa na tofauti kulingana na matokeo yatakavyokuwa. Swali, RS Berkane, Simba wataendelea kuwa juu ya RS Berkane? Hivi sasa wako juu kwa pointi 1. Wakitoa ubingwa wataongeza pointi nyingine 5 kwa sababu watafikisha pointi 53 na hivyo kuiacha RS Berkane kwa tofauti ya pointi 6. Kinyume chake RS Berkane itakuwa juu ya Simba kwa sababu itafikisha pointi 52 ilhali Simba wakibaki na pointi 48 walizonazo sasa. Huu ni ushindani uliojifisha juu ya viwango vya ubora. Ikumbukwe klabu 4 za juu kwa ubora kwenye taratibu za upangaji ratiba pindi timu zinapokwenda katika hatua ya makundi, zenyewe ndizo huongoza makundi. Ligi ya mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho barani Afrika kwenye upangaji wa makundi ndo zinakuwa poti 1. Zinakwenda kuongoza makundi ya A, B, C na D. Kwa mfano tu, hizi za juu kama zinaingia hatua ya makundi michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao kwa mpangilio huu, mfano tunatoa, manake kila moja itaenda kutoa nafasi mojawapo kati ya hizi kwenye makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani mojawapo inakwenda kuongoza A, nyingine B, nyingine C, nyingine D. Hapa ni D. Manake ni kwamba hazikutani katika makundi. Kama kukutana zitakwenda kukutana mbele lakini sio hatua ya makundi. Sasa hiyo ni faida kwa sababu zinakuwa na nasibu kubwa ya kuletewa na timu ambazo kwenye makaratasi kwa viwango vya ubora zipo chini na sio kwenda kukutana na vigongo kwa sababu zile 4 za juu matarajio ndio timu kali zaidi zenye viwango vya juu zaidi vya ubora barani Afrika kwa msimu husika. Na ndio maana klabu zina kwanza hadhi kwa kuwa miongoni mwa klabu bora barani Afrika kwa sababu zinawapa nguvu pia katika kubagain katika majadiliano ya dili mbalimbali za kibiashara kwa sababu ya hadhi hiyo ya kuwa miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika. Lakini pili ni kwenye masuala ya kiufundi kwenye upangaji ratiba kama ambavyo nimegusia. Zipo faida nyinginezo kadhaa lakini nimejaribu kutaja hizo 2 kama mfano mojawapo faida wanazopata timu ambazo zina viwango vya juu vya ubora barani Afrika. Je, nini kitakachotokea katika finali pale visiwani Zanzibar na zile nyingine za Afrika Kusini na kule nchini Misri? Ni swala la kusubiri. Wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kufuatilia na kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Shukrani jazilan. Bye bye. Mbwaduke Stats Sport Next Level.